maswali matatu tu. Swali la kwanza. Hello. Mimi naitwa Ali, natokea Bongo 5. Kwanza tukupongeze sana Harmonize kwa hiki ambacho umekifanya. Naamini sasa hata sisi wadau tunaona mziki wetu unazidi kukua na kwenda kimataifa, kwa sababu najua hata nchi za karibu zitafuatilia kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika Tanzania. Hongera sana my brother. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja, ili ni tamasha, lakini tumeona umelenga uwanja wa Uhuru, kwamba litafanyika uwanja wa Uhuru. Sasa labda tunajua matamasha mengi yoga yanafanyika Carnival. Okay, sawa. Hii ni Carnival ambayo sawa, litafanyika uwanja wa Uhuru. Tunaona vitu vingi sana waga, na tulivyozoea hata Tanzania, tunazunguka labda nchi nzima. Labda swali langu tuanzie tu hapo kwamba utafanya pale uwanja wa Uhuru linaisha, tunasubiri mwakani tena, au tutafanya pale uwanja wa Uhuru ndo kama ndo tunafungua alafu tunazunguka nchi nzima? Asante sana. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba Carnival ni tamasha ambalo halijawahi, aina ya tamasha ambayo haijawahi kufanyika Tanzania, na mashaka huenda hata East Africa nzima kwa ujumla, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilishai kushuhudia Carnival na nika read kuhusu Carnival wakati niko nje au nijifunza kutoka kwa wenzetu, so nika bring idea. Tutaanza kwa kufanya uwanja Uhuru Dar es Salaam. Lakini pia mi wish yangu na mimi sioni tofauti wa mtu aliyokuwa Mwanza na mtu aliyokuwa Dar es Salaam. Sioni tofauti wa mtu ambaye yuko Kigoma na mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Sioni tofauti wa mtu ambaye yuko Mbeya na yuko Dar es Salaam. Wote ni ndugu zangu, wote wanani support, wote wanajitoa kwa ajili yangu, wote wanasikiza nyimbo zangu, wanani support na vyenda katika show. So tutaangalia kwamba tunawezaje kuwafikia watu huko. Wale ambao hawatakuwa na uwezo kukata tiketi kuja Dar es Salaam, kwa sababu for what I know, kutokana na list ya wasanii, kutokana na aina ya tamasha na maandalizi, na mimi nitakuwa na blood fan wengi ambao watoka mikoani kuja hapa Dar es Salaam kushuhudia. Lakini ikiwapendeza zaidi uongozi, ikiwapendeza pia sponsors, ikiwapendeza, nadhani tutawafikia, litakuwa linaenda kila mikoa kwa mikoa. Lakini sasa focus yetu ipo Dar es Salaam, na sitaki kusema uongo, hatuja mention au hatuja target mkoa mwingine wote zaidi ya Dar es Salaam. Asante, naitwa Gardner kutoka Concept TV. Carnival tumeelezewa, nadhani tumeielewa vizuri, lakini hatujafahamu kuhusiana na utaratibu wa interest unaweza ukawaje, hilo moja. Lakini pia ndani ya siku zile tatu, mtu atakapolipia interest akaingia, itacontain siku zote tatu, au utakapochoka ukaondoka ukarudi kesho itakugharimu tena? Nafikiri hili swali lielekezwe kwa event coordinator. Okay, tarehe moja mwezi wa kumi ndio itakuwa siku rasmi ambayo ticket zitauzwa. Kwa hiyo kutakuwa na press nyingine, events coordinator pamoja na management ya event nzima watatoa utaratibu kwamba ticket zitauzwa kiasi fulani, lakini pia utaratibu wa kuingia utakuwa hivi na hivi na hivi. Yeah. Swali tunauliza kuhusiana na festival au tunauliza general festival? Okay, katika hiyo Carnival Harmonize zile siku tatu zote atakuwa anaonekana, kwa sababu kuna watu wengine watakuja leo, kesho haji, wengine watakuja kesho kutwa. Hizo siku zote wewe utakuwepo au kutakuwa na wasanii tofauti tofauti? Nafikiri tena umetupa wazo zuri hilo. Eh, kwa sababu tulikuwa nimempangia siku moja, inabidi event coordinator ukayo liangalie hili. Babu, watu wanakuja kushow love kwa Harmonize. Hiyo ni wazo zuri bana, tunashukuru. Tuletee invoice. Asante. Labda tu kuongezea, nadhani maswali matatu tayari. Mama huyo. Okay, sawa. Kabla tujampa mama, nilikuwa napenda pia kwa niaba ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, na kwa niaba ya partners wetu EFM and TVE, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wadau mbalimbali
ambao watapenda kushirikiana na sisi katika sponsorship za aina tofauti tofauti. Kutakuwa kuna platform ya kujitangaza, kutangaza bidhaa zako, huduma zako na masuala mbalimbali. Lakini vile vile tunatoa nafasi hii au tunachukua nafasi hii kuwakaribisha pia wadau mbalimbali kwenye masuala ya entertainment, burudani za aina mbalimbali ikiwemo ngoma, vichekesho, maigizo, kwaya na vitu vyote ambavyo vina embrace culture ya Mtanzania. Tunataka tuchukue nafasi hiyo hiyo ya carnival hiyo ku express culture, kuelezea kile kama wa Tanzania, kama wa Bongo, tuna nini ambacho tunajivunia. Tutakaribisha hilo. Vile vile tunakaribisha wadau mbalimbali wa vyakula ili tuweze kuexpress au kuonyesha kujivunia, ni tamasha la kujivunia tamaduni zetu. Kwa hivyo tutakaribisha vile vile wadau mbalimbali watakao kuwa wanatoa huduma mbalimbali za chakula cha aina mbalimbali ili tuweze kujisikia tuko nyumbani. Na zaidi tutakaribisha pia wadau mbalimbali wa mavazi ya aina mbalimbali ya Kiafrika, ya Kitanzania, ya Kibongo ili tuweze kujivunia culture yetu. Kwa hivyo basi tunaomba taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali tuendelee kushirikiana, tunawakaribisha sana. Karibu swali la mwisho tuweze kufunga. Okay, mimi naitwa Feti, natokea HBTV. Lakini nadhani kuna watu ambao ndo mara yao ya kwanza kusikia kitu kinaitwa, yani mimi kinachoitwa carnival. So bravo to you Harmonize. Lakini pia swali langu, umezungumzia kutakuwa na wasanii 15 kutoka nje, lakini pia watakuwepo wasanii mbalimbali ambao umeshirikiana nao kwenye album yako. Umezungumzia swala la malipo hapo babangu kazungumzia, lakini ni kujipangia ni kujipangia bei. So mimi nilikuwa nataka kujua labda assurance ya watu like Harmonize atatulipa hiyo, na kwa sababu kumekuwa na complain nyingi sana kwa wasanii like Harmonize hafanyi vitu vizuri, halipi, yasije akatokea kama kwa kaka yetu Chidi. Okay, anyway, labda nizungumze kitu kimoja. Kaka yetu ni kaka yetu na kila mtu anamjua kaka yetu. Lakini before au sijawahi kusikia hizo complain hasa kwenye swala la pesa. Kwa sababu tunafanya kazi na Mwenyezi Mungu, atujalie riziki sofa. Hatujawahi kutoka complain yote inayohusu pesa na mimi. Lakini kingine, huenda hii kaoni press yangu ya mwisho, mimi nalisubiri jukwaa tu. Yaani inaweza kani press yangu ya kwanza na ya mwisho katika tamasha. Usinione mimi ya kabisa. Lakini hata kwenye mambo ya coordinate, listen, sana unavokuja kaita invoice yako kwamba nataka nilipwe kiasi fulani nifanye hivi. Kuna kuwa na management team ambayo itakuwa inahusika. Alafu hivi vitu viko so professional. Aviendi bwana njoo perform, no, kuna contract za wasanii, kuna utaratibu wote. Yaani kifupi watu wapo kamili mpaka wanaamua kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika Tanzania. So yeah, mimi ni msanii na mimi sitopenda kuonekana sana katika kuzungumza, kupromote, sio atakuja yeye Melade, sio atakuja nani, kwa sababu mshasiku watu wanakuwa excited na yule msanii ambaye ana mention. Mimi nataka watu wakae wanisubiri kwamba okay, yeye Melade atakuepo, huyu atakuepo, skills atakuepo, suna atakuepo, Harmonize atafanya kitu gani. So kuanzia sasa hivi kuna shosho zangu ambazo nitazimalizia, na kama unavyojua tena ni wakati wetu sisi kama wadau au wananchi wazalendo kumpigia debe mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhakikisha kuwa anashinda kwa kishindo. Kwa nitakuwa busy kidogo nayo mambo, lakini inapofika mwezi wa 10 mimi naingia kambi. Mimi kama mimi nitakuwa na kambi miezi miwili pamoja na timu ya dancers ambao itapatikana ambao naenda kufanya show. Tutakuwa na dancers usiopungua 50, lakini pia tutakuwa tunatufanya tuongee vitu vingi ambavyo viko mbele tutavi announce. Tunaongea vitu vingi ambavyo viko mbele tutavi announce sasa hivi. So far kwamba mimi sitohusika na management team. Yeah, kabisa.